kutilia maanani uhusiano uliokuwepo kati ya nchi yetu na Comoro. Na vile vile kwa kujua jinsi ambavyo wa Comoro wanatarajia sana, wanategemea sana kununua biashara Dar es Salaam na kuzileta Comoro kwa ajili ya mahitaji ya mavazi, chakula na hali kadhalika. Kwa hiyo sisi tunaona ni muhimu kuhakikisha sisi bei zetu kawaida ni za wananchi wa kawaida. Kwa hiyo bei zetu ni nzuri na tunaridhisha, hatuna bei bali tunaweka bei ambazo mtu yote anaweza kuhakikishia bei. Tunawahakikishia Watanzania, tunawahakikishia Wakomoro kwamba tuko hapa kutoa huduma nzuri na kwa wakati. Mimi nawapa changamoto wafanya biashara wa Tanzania. Comoro wanataka nyama ya ng'ombe, wanataka ng'ombe wazima, wanataka vyakula, wanataka nafaka. Kwa hiyo ni fursa mwafaka, kwa mtu kuchukua nafasi hii aje huku aangalie vitu gani anachoweza kuleta, na wengine wananunua nguo, batiki. Kwa hiyo ni kiasi cha mtu kujituma aweze kuja hapa aangalie opportunities ambazo zipo